Lakini leo mimi ningewauliza tuvue kufia tuombe. Maho ya mambo iso. Mimi niongoze. Acha niombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba. Tunakuomba kwa heshima kubwa. Wakati huu sisi kama wa Kenya twaenda katika uchaguzi mkuu. Utupe amani. Wananchi waweze wapiga kura yao kwa haki. Na sisi viongozi tusiwapiganishe wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tuweke amani, wa Kenya wapate haki yao kupitia kura ambazo watapiga tarehe 8 wiki ijayo. Mungu twakuomba utusaidie sisi wana Jubilee ambao tumezunguka kila kona ya taifa la Kenya tukiomba kura juu ya sera ambazo tumetenda na twataka kutenda. Twakuomba Mwenyezi Mungu tupatie ushindi. Twakuomba Mwenyezi Mungu tupatie ushindi wa Wakenya. Na Mwenyezi Mungu kitupatia huo ushindi, huo ushindi hautakuwa wetu, utakuwa kwa sifa ya jina lako. Tena na tena twasema amen. Asanteni sana.